Katika ulimwengu wa tofauti, penzi la dhati lilichanua kati ya Mwajuma na Swedi. Licha ya utajiri na umaskini kuwatenganisha, mioyo yao ilichagua lugha moja tu: upendo. Nakupenda Mwajuma. Nakupenda pia Swedi, mpenzi wangu. Lakini jamii haikuona moyo, iliona mali. Wazazi walisimama kidete kupinga, wakijaribu kuzima moto wa upendo. Nimeona kwamba umetoka kumuona Swedi kijana maskini. Sitaki uolewe na kijana maskini. Mwajuma, umesikia? Nampenda Swedi baba, siwezi kumwacha. Tafadhali baba, naomba unielewe. Hata hivyo, Mwajuma na Swedi waliapa kutokukata tamaa. Swedi, sisi ni maskini. Familia ya Mwajuma ni tajiri sana. Hii inaweza kutuumiza, mwanangu. Nampenda Mwajuma. Niko tayari kupigania upendo wetu hata kama ni ngumu kiasi gani baba. Siku ya posa iligeuka kuwa siku ya aibu. Karibuni, tafadhali ingieni. Haya, karibuni juisi. Baba yake Mwajuma, kwa kiburi cha pesa, aliwafukuza wakwe zake kama wanyama, akidharau utu wao. Wewe ni maskini. Mwanao atawezaje kumwoa binti yangu? Nimeshasema mwanangu hawezi kuolewa na familia yenu ya kimaskini. Ondokeni hapa, sitaki kuwaona tena. Mnasubiri nini hapa? Toke nje! Ilikuwa siku ya giza na maumivu. Tumezibiwa na familia ya Mwajuma. Wametufukuza kama sio binadamu. Wametuletea mbwa. Swedi, sitaki tena uende kwao. Sitaki tena uhusiano huo. Moyo wa Swedi ulivunjika. Kwa nini wanafanya hivi? Lakini Mwajuma hakuacha upendo ufe. Alishuka kwenye utukufu wake, akapiga magoti mavumbini kuomba msamaha kwa niaba ya baba yake. Tafadhali nisamehe baba, najua tumewakosea sana. Naomba msituchukie, nampenda sana Swedi. Baba, najua mliofanyiwa ni makubwa sana, lakini naomba msinihukumu kwa makosa ya baba yangu. Nampenda sana Swedi, sitaki kumwacha kwa sababu ya chuki ya baba yangu. Mwajuma, baba yako ametudhalilisha sana. Wametukimbiza na mbwa kama si binadamu. Ni vigumu sana kusahau hayo. Upendo ni uvumilivu. Nyumbani, Mwajuma alipata kipigo na karipio kali. Umetoka wapi Mwajuma? Nimekuambia mara ngapi huyo kijana maskini, unatudhalilisha sana. Samahani baba. Usinisamahani, sikiliza. Tafadhali baba. Kwa nini maisha yanakuwa magumu hivi? Lakini katikati ya machozi, ujumbe mmoja kutoka kwa Swedi ulirudisha nuru.
Ahadi ya upendo ilimpa nguvu ya kusonga mbele. Baba yake, akitafuta ukweli, alisuka mpango mzito na daktari. Alitaka kupima kina cha upendo wa kijana huyo. Jambo dokta, nina shida kidogo, naomba unisaidie. Tafadhali, unaweza kuketi kwanza. Asante sana dokta. Rafiki yangu, nina tatizo na binti yangu Mwajuma. Anataka kuolewa na kijana maskini anaitwa Swedi. Sidhani kama anampenda kwa dhati, naogopa ni kwa sababu sisi ni matajiri. Ndiyo, kijana Swedi ampendi binti yangu, bali anahitaji pesa zetu. Kwa hiyo unahofu kuwa huyu kijana anamtaka kwa sababu ya pesa zenu, sio kwa moyo wake? Ndiyo, kijana Swedi ampendi binti yangu. Nina wazo. Wazo gani? Tutamwambia Swedi kuwa Mwajuma anaumwa sana na anahitaji mfadhili wa figo moja. Halafu tukiona yuko tayari kutoa figo yake kwa ajili yake, tutajua kama anampenda kwa kweli, na kama sivyo, tutajua anataka pesa zetu tu. Huu ni mpango mzito, lakini utaonyesha ukweli wa moyo wake. Sawa, nitakusaidia, lakini lazima tufanye kwa umakini mkubwa. Dokta, hiki ndicho tulichokubaliana jana kuhusu ule mpango maalum wa kujaribu moyo wa mtu wa tatu. Dokta, unaona bado inawezekana bila kumtisha binti yangu? Ndiyo, bado inawezekana. Tutaona yule wa tatu yuko tayari kujitolea kiasi gani. Lazima tuwe waangalifu. Tafadhali baba Mwajuma, subiri nje. Sasa Mwajuma, tunaweza kuongea? Ndiyo dokta. Ujambo Swedi? Niko hospitali ya Fizi. Mwajuma anaumwa sana, hali yake ni mbaya sana. Anaumwa sana? Hali yake ni mbaya kiasi gani? Daktari amesema nini? Daktari amesema anahitaji msaada wa haraka. Tafadhali njoo sasa hivi. Pole sana baba, najitayarisha kuja. Tafadhali usiende peke yako. Unajua vituko vyake, anaweza kukufanyia jambo lolote. Baba, siwezi kukaa hapa wakati yeye yuko hospitalini. Lazima niende hata kama ni hatari. Samahani, yuko wapi mgonjwa Mwajuma aliyeletwa hivi karibuni? Yupo pale mbele, chumba Sintodes. Asante. Hospitalini, wakati wa ukweli ulifika. Kwanza kabisa, tulitaka ujue kuwa hali ya mgonjwa ni mbaya. Uchunguzi umeonyesha tatizo kubwa kwenye figo zake. Uchunguzi umeonyesha kuwa figo za huyu mgonjwa zimechoka sana. Ili aendelee kuishi, anahitaji mtu wa karibu sana ajitolee kumsaidia kwa kumpa figo moja. Kama hiyo ndio njia pekee ya kumsaidia, siwezi kukataa. Siwezi kumwacha afe wakati mimi niko hai. Nataka nikuulize swali moja, na ni muhimu sana. Kama kweli uko tayari, unaweza kujitolea kumpa figo moja yako ili aishi? Ndiyo, niko tayari. Siwezi kuendelea kuishi bila yeye. Mungu wangu. Leo nimeona moyo wake ulivyo wa kweli. Nimekosea sana kwa hukumu kwa mali na umaskini. Kuanzia sasa nawapa baraka zangu zote na sitawazia tena kuwa pamoja. Swedi alipokubali kutoa figo yake kuokoa maisha ya mpenzi wake, ukuta wa chuki ulianguka. Machozi ya Swedi yaliosha dharau yote, na baba aliona upendo wa kweli. Ndugu yangu, nimekuja kuomba msamaha. Nilifanya makosa makubwa sana kuwadhalilisha, kuwatangaza kuwa ninyi ni duni kwa sababu ya umaskini. Moyoni mwangu najuta sana. Uliofanya yalikuwa magumu sana kuyasahau, lakini pia sisi sote ni binadamu. Kama watoto wetu wameamua kupendana kwa dhati, hatupaswi kuwa kikwazo tena. Binti yangu, nimekosea sana.
Nilikuwa na kiburi, nikaona mali zaidi kuliko moyo wa watu. Lakini leo nimeona jinsi yule kijana yuko tayari hata kutoa sehemu ya mwili wake kwa ajili yako. Sitakuzia tena kumpenda. Nimeamua kwenda kwa familia yake kuwaomba msamaha na kuzungumza nao kama ndugu. Uko tayari? Ndiyo baba, niko tayari. Asante kwa kubadilisha moyo wako. Ndugu yangu, kama vile nilivyokuambia, tumekuja kuwaona. Nilifanya makosa makubwa sana, moyoni mwangu najuta sana. Tumekusamehe tafadhali. Kuanzia leo hatutawazia tena. Mnaweza kufunga ndoa kwa baraka zetu. Tumeona upendo wenu ulivyo wa kweli. Tuko tayari kusimama nanyi. Mikono miwili sasa pamoja, yameisha yote, tuna furaha kupitia kwetu. Familia moja, ni upendo tu, tena wa dhati. Tushikamane kama mlima, mapenzi yetu hayana mipaka. Safari mpya tumeianza, safari mpya tamu sana. Nakupenda Mwajuma. Nakupenda pia Swedi. Ni furaha sana kuitwa mke wako. Wewe ni wangu daima.